na tunaamini kwamba mmeweza kuupa kipao mbele na mmeruhusu Yesu Kristo aingie katika maisha yenu, na sasa umezaliwa mara ya pili mtu wa Mungu. Sasa tunataka kuzungumzia ili tuweze kwenda kidogo kidogo kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu na umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu, na hiyo tuliona katika Injili ya Yohana 1. Tukaona baada ya kuzaliwa mara ya pili, sasa tunatakiwa kupewa nguvu ambayo ni uwezo ambao unatoka kwa Mungu, ule uwezo ambao utakuwezesha kufanya kazi ya Bwana kwa nguvu na kuweza kuzaa matunda yale ambayo yanahitajika. Kwa hiyo kwa sababu ya time, nataka niweze sasa kuleta kwa kifupi, niweze kusummarize kuhusu Roho Mtakatifu nani, kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Na hii itatusaidia sisi zote za wale ambao tuko ndani ya kanisa siku ya leo, hata tutakapoenda nyumbani kwanza kutafakari na kuweza kuelewa na kuona ya kwamba kwa kweli tunahitaji Roho Mtakatifu na tunahitaji kumuhusisha katika maisha yetu. Sasa baada ya kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu, na baada ya kujazwa katika Roho Mtakatifu, sehemu ya pili sasa ambayo ni muhimu sana sana ni kuishi maisha ambayo yanaitwa maisha katika Roho Mtakatifu, life in the Spirit. Kuna kitu kinaitwa maisha katika Roho Mtakatifu, na hii imekuwa ni shida kubwa na pingamizi kubwa kwa kanisa kutimiza na kutekeleza wajibu wake, kwa sababu ya kutokuelewa kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu na kufanyika wana wa ufalme wa Mungu, kuna maisha ambayo yanaitwa maisha ya ufalme, kingdom life. Sema kingdom life. Maisha hayo yanaitwa maisha ya ufalme, ndio tunayaita maisha katika Roho, life in the Spirit. Kuna mahubiri mengi ambayo yanaendelea kwa ulimwengu siku hizi katika kanisa, watu wakifundishwa habari ya kingdom life, lakini mara nyingi unapoangalia emphasis nyingi ambayo inawekwa katika ile maisha ambayo wahubiri wengi wanaleta, ni jinsi ambavyo wanaonyesha kwamba life in the Spirit ni ile siku ya kuishi, hata hawasemi in the Spirit, wanasema kingdom life, kuishi maisha ya ushindi, kufaulu katika biashara, katika elimu. Zeyapasaiza wao kama wanaweka mkazo sana juu ya mambo ya mwili, kufaulu na kufanikiwa katika mambo ya mwili, kuwa na baraka, kuonekana umeinuliwa, umebarikiwa. Lakini hii wanakosa kuemphasize ya kwamba kwa sababu haya maisha ya kingo ama maisha ya ufalme ilitokana kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuna kuwa na dalili ambayo inatakiwa kufundisha kabisa ya kwamba huwezi kufaulu na kufanikiwa katika haya maisha ambayo inaitwa maisha ya ufalme, kingdom life, if you're not born again, if you're not filled with the Holy Spirit. Kama ukijazwa mara ya pili, kama ukijazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu pekee yake ambaye anaweza kukuwezesha kuishi haya maisha ambayo inaitwa maisha ya ufalme. Yeye aliyekukimbiza katika Roho Mtakatifu, hii ni bahasha. Roho Mtakatifu ni bahasha wetu aliyetumiliza katika ufalme wa Mungu. Kama kisa kwa kata katika makanisa tunakua na hasha za kwa wamelewa katika sehemu mbalimbali, mtu ambaye anakuja katika kanisa safari ya kwanza, akiingia kule katika mlango anatakiwa kutana na hasha. Hasha anamshika, anamwelekeza, anamuongoza mpaka anamuonyesha mahali ambapo kuna kiti, anamketisha. Huo ndio mfano mzuri ambao tunatakiwa kuwa nao kuhusu Roho Mtakatifu katika maisha ya mwaminio. Yeye sasa anapotuzaa tena, na kama vile nimesema, anapotupa nguvu, sasa yeye ana uwezo wa kuweza kutuelekeza. Na ndipo Yesu alipokuwa akizungumza kuhusu Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha ya mwaminio, alizungumzia juu ya mambo mengi ambayo ni kuhusu jinsi atakavyowaongoza, jinsi atakavyowafundisha, jinsi atakavyowakumbusha. Kwa hivyo yeye atakuja sasa kufundisha kitu ambacho kinaitwa kingdom culture, tabia ya ufalme, mwenendo wa ufalme, maisha ya ufalme. Na kwa nini ndani ya kanisa la Bwana hiyo kazi ya maisha hayadhihiriki sana? Kwa nini hakuna manifestation katika mafundisho yetu katika Bible?
yesterday, tuko tunafundishwa habari ya the fruit of the Holy Spirit. Tuna roho ambayo ni inatakiwa kuwa manifestation ya kuonyesha kwamba huyu mtu huyu mwaminio anaishi katika roho, ako ndani ya roho, na ndipo tunaitwa matunda. Wakati ambapo hakuna tunda ama matunda ya roho yakiwa manifesti katika maisha ya mwaminio, hata kama tunaambiwa kwamba this is kingdom life, itakuwa tofauti. Nataka kusoma maandiko machache ili tuweze kuona ninasema nini, ili tutakapokuwa tukiendelea kuweka mkazo juu ya mambo haya tuelewe umuhimu wake. Katika Wagalatia 5 tutasoma mstari mchache pale. Hebu tusome mstari wa 16. Wagalatia 5:16 inasema, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa Kiingereza inasema, this I say, can you tell me Melissa, this I say. Basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Vita kubwa katika maisha ya mwaminio, na ndio vikao Mungu sana, wakati tunapokuwa tufundishwe kuhusu Roho Mtakatifu na kazi yake, na tufundishwe jinsi ya kujipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu hatutaweza kushinda mwili na matendo yake na tamaa yake. Na shida kubwa tuliyo nayo ndani ya kanisa, na vita kubwa inayoendelea katika kanisani, na kizuizi kikubwa kati ya kanisa kuwa na mwondoko wa Mungu na mwondoko wa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu kanisa halijajifunza kuendea kwa roho. Mambo mengi tunayoshuhudia, dhambi nyingi ambazo zinashuhudiwa kanisani, ni dhambi ambazo zinatokana na tamaa ya mwili. Mwili haupendi mambo ya roho, na roho naye hapendi mambo ya mwili. Kuna vita, kuna ugomvi, kuna mng'ang'ano pale. Na ndipo sasa Mungu anasema ya kwamba basi nasema. Kwa hivyo kama mtu afuata the instruction there, maagizo haya ambayo Mtume Paulo anapeana, basi tukishaokoka tumezaliwa kwa roho, na tunaambiwa kwamba kile kimezaliwa na mwili ni mwili, na kile kimezaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo ndani yako unakuwa na maisha mara mbili. Unaanza maisha ya kwanza, una ile experience ya kwanza ya mwili tangu ulipozaliwa na wazazi wako. Sasa umezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuelewa jinsi ya kubalance kati ya maisha katika mwili, na umejua sasa hiyo, kwa sababu zingine ulizaliwa ama ulikuwa ukiwa mzee, ukiwa umepitia kwenye mambo mengi. Sasa kuna kwa itakuwa ni ngumu sana kusahau yale mambo ya kale. Na ndio Biblia inasema kwamba tunapokuwa ndani ya Yesu tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mengine mapya. Utakuta kuna kwamba maisha ya kale bado yanatufuata. Hata tunapokuwa tunafuatwa, tunafuatwa na maisha ya kale, tamaa za kale, mienendo ya kale, njia ya mambo kwa njia ya kale. Akili zetu zinakuwa zimejawa na maarifa ya kale kulingana na mafundisho na mapokeo yale yote ambayo tuliweza kuyapokea kabla hatujaokoka. Sasa tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa watoto wa Mungu, tuna Roho Mtakatifu. Sasa inamaanisha nini? Tunahitaji training. Tunahitaji nini? Training. Mafundisho mapya sasa kuhusu maisha mapya, kuhusu maisha katika roho. Tumeingia sasa katika ulimwengu mwingine, tuko katika ulimwengu ambao unaonekana, ambao unaitwa ulimwengu wa kimwili. Na tuko tumezoea kuona mambo yanacho, mambo ambayo yanaonekana. Sasa tumeingia katika ulimwengu mwingine ambao unaitwa ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho sasa tunahusika na mambo yasiyoonekana,
lakini mambo ambayo yako na hapo baba asionekane hapo hayakutani, utakuta kuna kwamba hapo katika ufalme, katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa ni Roho Mtakatifu pekee yake ambaye anaweza kusaidia sasa kuweza kuelewa haya mambo ya kiroho, hayo maisha ya kiroho, na kuona mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Na ndipo sasa tunaambiwa pale kuna maneno mengine. Kwa hiyo kama tunapoka, ni lazima tuelewe kwamba kuna maneno mengine, kuna wale maneno wa zamani kabla ya wokovu, na sasa tulikuwa na maneno mengine baada ya wokovu, na sasa haya yanaitwa maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, new life in Christ. Na ni nani ambaye anaweza kuongoza katika maisha mapya? Ni yule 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 tu ambaye anakuzaa upya, huyu ni the Holy Spirit. Na unajua kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, anahakikisha utakuwa wa Mungu. Na Mungu alikuwa ni vizuri amtume Roho Mtakatifu aje hapa duniani akae pamoja nasi, kwa sababu sisi hatujui mambo ya mbinguni kama jinsi Yesu alivyokuja kutufundisha juu ya mbinguni, sababu yeye alitoka mbinguni. Yesu aliporudi alimtuma Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipotumwa alituma ndio akae pamoja nasi kama kanisa, atufundishe njia za Mungu, njia za mbinguni, mambo ya kiroho na njia ya kiroho. Kwa hiyo Yesu akasema sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, na hakika atawashikana mkono, atawaongoza, atawaelekeza, atawafundisha, atawafunulia, atawajirishia Mungu mambo mengi, mambo mengi ambayo yanazungumzwa juu ya Roho Mtakatifu. Na hii tunaanza kubenefit katika haya yote, kama hali zote ambazo Mungu amesema ya kwamba tutazipokea baada ya kuokoka. Jambo la kwanza, lazima tufanye uamuzi. Tulianza kwa kusema mwisho wa mwaka ama mwanzo wa mwaka, na baada ya uamuzi, kuna uamuzi ambao unahitajika hapa. Baada ya kuelewa kuna maisha katika Roho Mtakatifu, kuna kufuata Roho Mtakatifu, kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna uamuzi ambao kila mmoja wetu anatakiwa kufanya. Na kwa sababu hiyo basi, neno la Mungu linatueleza waziwazi pale kwamba basi nasema nani? Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Ni watu gani ambao wanatimiza tamaa za mwili? Ni watu gani ambao wanaendelea na mwili? Wameshindwa kushinda tamaa za mwili, wameshindwa kushinda tamaa za mwili. Na kwa hivyo hawawezi kufanya kazi za Mungu kwa sababu wanafanya nini? Wanatimiza tamaa ya mwili. Katika Warumi 8 Mtume Paulo pia alizungumzia habari hii. Kuna mambo mazuri pale anasema ambao tunasoma. Tunataka tu utangulize katika haya maisha katika roho. Ni somo ambalo tutaendelea nalo kwa muda mpaka niweze kuingia katika mioyo yetu ili tukaweza kulifahamu na kuielewa. Katika Warumi 8 tunaanza mstari wa 6. Tunasoma hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na milele. In English inasema, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Acha tusome kidogo habari ya mstari huo. Tulizungumza habari ya maisha mara mbili, maisha katika roho na maisha katika mwili. Kuna watu wengine hapa ambao wamekuja pia katika Warumi ambao wanazungumza habari ya nia ya mwili na nia ya roho. Carnal mind, spiritual mind. Inamaanisha nini? Wakati tunapookoka, tunapozaliwa mara ya pili, kuna vile ambavyo tulikuwa tunaona mambo, kuna vile ambavyo tulikuwa tunafikiria mambo kwa njia ya mwili. Na wakati tunapozungumza mwili, tunazungumza habari ya elimu ya kidunia na mambo kama hayo. Kuna yale mafundisho mind, kuna vile ambavyo tulikuwa tunawaza, our reasoning, kuwaza kwetu. Lakini sasa baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, kuokoka ni kubadilika. Sema kuokoka ni kubadilika, ni kugeuzwa. Kuna mageuzi ambayo ni lazima afanyike katika maisha ya mwanadamu huyu ambaye ameokoka. Huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye ni mtoto wa Mungu, kuna mapinduzi na kuna mageuzi ambayo yanatakiwa kufanyika ndani.
Na hii mageuzi ya kwanza inatakiwa kufanyika katika kitu kinaitwa akili ya huyu mwanadamu, katika mawazo yake, hali ya kuona, hali ya kufikiri, hali ya kutenda. Na hapo ndipo sasa vita kubwa kwa kufikia kwamba mwili hauendi mambo ya roho na roho haipendi mambo ya roho ya mwili. Kuna vita, kuna mgangano mkubwa ambao unaendelea, na ndio tunaambiwa mtu hawezi kutenda yale anayotaka kwa sababu ya hiyo vita mpaka ufanye uamuzi. Kwa hiyo sasa tunaona sasa kuna watu wawili hata baada ya wokovu, na hii inafanyika katika kanisa la Bwana. Kuna Mkristo mmoja ambaye alitoka, lakini kwa sababu kazi hii ya transformation, kazi hii ya kufanywa upya, kazi hii ya kubadilika, ambayo ni process ambayo inachukua muda, inachukua muda mrefu kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe unaruhusu Roho Mtakatifu na unaruhusu agent ili ambayo Mungu amepeana zile mabadiliko katika maisha yako. Kuna watu wanachukua muda mrefu na wameokoka na bado wako ndani kabisa. Hawa watu wanaitwaje katika Biblia? Kama minded Christians. Hawa ni Wakristo katika nyumba ya Mungu ambao wanaongozwa na akili ya kale, ya kale ya Kristo. Lakini baada ya kuendelea na kufundishwa na kutoka, tunatakiwa kuwafundisha mengi, tunatakiwa kubadilishwa, tutoke katika ile hali ya kuendelea hali ya kimwili, tuingie katika hali ya kiroho. Ni training ambayo inahitajika. Sasa kuna training ambayo inahitajika, na itachukua muda, na inategemea preparation yetu sisi wale ambao tumeokoka, ili sasa tuweze kuingia katika roho, tupotelee katika roho, tuongozwe na roho mpaka mawazo yetu yaanze kufikiri kiroho, kwa sababu mawazo yetu inatakiwa pia ianze kubadilika na kubadilika na kubadilika. Sababu kama umeokoka na mawazo yako hayajabadilika, utakuta kuona kabisa kamwe utaweza kumpendeza Mungu. Amesema hiyo katika huyu sana, anasema kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Because the carnal mind is enmity against God, it is not subject to the law of God, neither indeed can be. The carnal mind, tunaambiwa hiyo nia ya mwili ni adui ya Mungu, haitii, haitaki kubadilika. Kwa nini? Inachukua muda mrefu sana watu kubadilika, kuchange, kubadilika. Na tumeitwa tugeuke, tubadilike, tuwe kama Yesu. Tumeitwa kuwa ni conform, tufanyike, tubadilike, tuwe na mfano na sura ya Yesu Kristo. Wokovu wetu, wakati tulipookoka, nia ile ambayo ilikuwa ndani ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, tulitakiwa turejeshwe mahali ambapo Adam na Hawa walikuwa kabla hawajatenda dhambi. Unajua vizuri Biblia inasema nini? Wakati Mungu alipomuumba Adam na Eva, aliwaumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo walifanana na Mungu. Hatuwezi kufanana na Mungu tukiwa hapa duniani kama hatutakubali kubadilika na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye hiyo process na afanye hiyo kazi ya kutubadilisha ndio tufanane na Mungu. Yesu alikuja ili aweze kuturejesha. Watu wengi mpaka sasa wajaelewa wale mpango wa Mungu wa wokovu. Kwa nini Yesu Kristo alikuja? Yesu anafanya kazi gani katika maisha yetu? Ni kutusaidia ili sasa tuweze kurejea katika ile nafasi ya kwanza, katika pahala pa kwanza, ili kwa kusudi yale ambayo Mungu alikuwa nayo pale mwanzo alipomuumba mtu katika Genesis 1:26-28 ikaweza kutimia. Inaba watu wengi walikuja aturejeshe pale mwanzo, jinsi mambo yalikuwa, jinsi makusudi ya Mungu yalivyokuwa, jinsi mpango wa Mungu ulivyokuwa. Yesu alikuja aturejeshe pale, tuwe na mfano, tuwe na sura ya Mungu. Na ni kwa sababu hiyo mwili huu ambao sasa umekaa na umejitawala kwa muda mrefu, unakuwa mtu akijitawala kwa muda mrefu, wakati sasa hapo ambao ni lazima sasa uanze kujitawala, umeingia katika maisha mengine, umepata mtawala mwingine hata kutawala, ni lazima sasa ujitoe wewe mwenyewe na ukae chini ya huyu bwana mwingine. Kuna hatua na roho ya sisi huwa wanasema waandishi na mahali, kama kuna kitu ambacho
ambacho kinapigwa sana na watu ni kuleta mabadiliko. Wakati tunapoelewa hiyo ni mabadiliko, hiyo ni katika mabadiliko haya. Katika society yetu, katika taifa letu la Kenya, tunasikia kabisa kwamba minister wa elimu na serikali wamejaribu kuleta mfumo mwingine katika masomo zilivyo. Wanaita CBC huo. CBC. Sasa inajulikana kwamba kuleta mabadiliko na kuleta mageuzi ili watu sasa waelewe na waanze kufanya mambo yaliyo tofauti na vile walikuwa wanafanya, kuna kwa resistance. Na hivyo ndivyo ilivyo pia ndani ya mwanadamu, kuna resistance kubwa, mwili wako una resistance mambo ya kiroho, kwa sababu kuna vile ulikuwa umezoea kufanya mambo, kuna mambo ulikuwa umezoea kufanya kupenda, na sasa unaingia katika ulimwengu mwingine ambao unaitwa ulimwengu wa kiroho. Umeingia katika ufalme ambao unaitwa ufalme wa Mungu. Wakati umetoka katika ufalme wa shetani, watu wote ambao hawajaokoka kulingana na Efeso 2 wako katika ufalme ambao unaitwa ufalme wa nani? Wa shetani. Sema ufalme wa shetani, na sio mimi nimesema, nasema nimesema kile ambacho kiko katika Biblia. Katika Waefeso 2 peleke pale Waefeso 2 Mtume Paulo anasaidia sana kuelewa pale. Anazungumza habari ya past life na present life. Wakati kwa tujaokoka na wakati ambao tumeokoka. Anasema hivi. Nani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, zamani zenu wakati kwa tujaokoka, ambazo mlizienda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho ile itendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Lakini Mungu, kwa kuwa ni Mungu wa rehema, kwa mapenzi makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo tunaona kwamba kabla ya kuokoka tunaanza maisha pale, kama tulikuwa tunafuata, tulikuwa tunafuata mfano wa ulimwengu, tulikuwa tunafuata kanuni za ulimwengu, hivyo neno la Mungu linatueleza pale. Na kwa hiyo tulikuwa tunafuata shetani na kanuni zake. Lakini sasa wakati ambapo tulipookoka, sasa mambo yakabadilika. Yesu Kristo akaja, akatubadilisha, akatutoa katika ule ulimwengu, na sasa ametuleta katika ulimwengu mwingine ambao unaitwa ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwili umezoea, na sasa tunaambiwa kwamba mtu akiwa ndani ya mwili hawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna hiyo kama mind na kuna spiritual life ama kuna spiritual mind. Hivyo hebu tuendelee pale tu kwa sababu bado. Kwa hivyo tunasoma kwa mstari wa 6 Warumi 8. Kwa kuwa ni ya mwili mauti, bali ni ya roho uzima na amani. Kwa kuwa yeye ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haijui sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Inamaanisha nini? Every time unapoomba kwa Mungu kwa ajili ya mwili wako, unakuwa adui wa Mungu. Unakuwa adui wa nani? Unakuwa adui wa Mungu kwa sababu huwezi kumfurahisha Mungu, huwezi kupendeza Mungu, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Na hii ndio shida kubwa tuliona ndani ya kanisa la Bwana. Hata kama tumeokoka na tumekubali Yesu, unaona sasa mabadiliko yale yanayofanyika mpaka sasa tunaingia katika maisha mapya, ikiwa watu wako na mtii Mungu na watu ambao sasa wanaenenda kulingana na kanuni za Mungu na ambao wanaenenda kulingana na ule uamuzi ambao tumefanya. Mstari wa 8 anasema kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa nini watu wanafuata mwili? Kwa sababu hawajaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yao. Kwa sababu mwili una utawala wake. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, analeta utawala mpya. Na wale maisha yetu ni ule utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na sasa kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu tunaporuhusu, ni kuruhusu utawala wa Yesu uendelee kukua na komanda yetu mpaka wale watu walio nje waanze kuona maisha ya watu tofauti na maisha ya watu wengine, kwa sababu wanatawaliwa na Bwana ambaye anaitwa Yesu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha hayo ambapo ni maisha ya kutawaliwa na Yesu, ambapo ni maisha ya ubora wa Yesu Kristo, maisha ya kutii Yesu, maisha ya kufuata Yesu, ambapo ni maisha ya kufuata Mungu na kutii na kutenda mapenzi ya Mungu. Tunataka kuendelea kwa mapande kwa sababu saa zetu pia zimefika mwisho. Kile ambacho tutafanya sasa, tutakapokuja utaleta sasa summary ambao sasa kila mmoja wetu atafanya uamuzi, na kuna pointi ambazo zitakuja kuwekwa baadaye ambazo zitatuwezesha kuona maisha katika Roho Mtakatifu, ama kazi ya Roho Mtakatifu kumruhusu atatekeleza nini. Tutakuwa na pointi kama 10 ambazo zitakuja kuwapa baadaye za kutuonyesha kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, moja yake ikiwa ni kutusaidia kuishi hayo maisha ambayo ni kingdom life, maisha ya kufaulu na kufanikiwa, maisha ambayo ni ushindi dhidi ya shetani. Kwa sababu ufalme wa Mungu kwa ndani yetu na Roho Mtakatifu ndiye anayesababisha ufalme wa Mungu ndani yetu, tutakuwa na ule uwezo wa kushinda shetani na kupiga shetani na kumharibu kazi ya shetani, kama vile Yesu alivyoishi kwa hapa duniani. Anatarajia vivyo hivyo ndani yetu sisi ambao tunaamini. Yesu mwenyewe alisema hivi, kwa sababu yeye alikuja ili niweze kuziharibu kazi za shetani. Kwa hivyo kama Yesu alikuja kwa ajili ya shetani na alifanya hivyo pale msalabani, sisi ambao tumemwamini sasa tumeingia katika ule ushindi, na sasa shetani hana mamlaka na hana nguvu juu ya maisha yetu, kwa sababu kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yetu ambazo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na sasa hivi tunaleta ushindi kubwa na mabadiliko makubwa ndani ya kanisa, na kanisa litainuka katika kiwango kingine, na kanisa litaanza kutembea kwa nguvu na kwa mamlaka, kwa sababu ya kuelewa wito wetu ni gani katika Bwana. Nataka tufike pale mwisho, tuweke koma pale, tutaanza kuendelea ule mzimu wakati mwingine, ila ninataka tutafakari ili tuweze kutafakari na tuweze kuwapata kimbee wa kufendwa yeyote ambayo amepata ujumbe. Ninakuombea kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu afungue macho yako, akujalie neema, akujalie huo uwezo, ili wewe mwenyewe ukubali shirikiana na yeye, na ile kazi ambayo Mungu anataka ifanyike ndani yako wewe mwaminio ikaweza kufanyika, na ukaanza kuishi haya maisha ya ushindi na maisha ambayo yanapendeza Mungu. Nataka kuombea. Baba wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya kutuma Roho Mtakatifu. Uliambia wanafunzi wako usiku ya kabla ya siku ya Pentekoste ya kwamba baada ya kuwapa commission ya kwenda kote ulimwenguni, uliambia kama msiondoke, mtulie pale Yerusalemu mpaka mtakapovikwa na zile nguvu ambazo zinatoka mbinguni, ili sasa muondoke na muenende kwenye mashariki wao. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako kwa jumla, ninaomba kwa ajili ya waamini wote, hata wale ambao hawakuweza kutambua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu, kuanzia sasa Roho wa Mungu ataanza kuwakoroga na kuweka kina njaa ndani ya mioyo yao, wajue pia Roho wa Mungu waweze kuishi kushinda. Hawawezi kushinda tamaa za mwili, hawawezi kushinda shetani, lakini kupitia kwa Roho Mtakatifu kuna uwezo mpya ambao unaachiliwa. Ninaomba Bwana uweke kiuna njaa ndani ya kila mwamini, uwawezeshe Mungu wetu kila mmoja kutamani kujazwa mara ya pili na kuokoka wale ambao hawajaokoka, na hivyo kuanzia hapo sasa waanze kuelekezwa na kufundishwa njia za Mungu, na hivyo wakaanza kumpendeza Mungu katika mienendo yao, katika njia zao. Nawabarikisha mkononi mwako, uwasaidie kwa sababu wewe ndiye msaada wa watu wako, uwavute kwako Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekushawishi na kukuvuta kwako, na hivyo watamani kuendelea hatua kwa hatua pamoja na wewe Roho Mtakatifu na kufanya hivyo. Sifa na shukrani zako tunakushukuru na tunakubariki kwa kusikia maombi yetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, zote tuseme amen.